This is Agenda TV, sauti ya mwananchi. Nimeona sasa BBI report imetolewa. Na mimi hiyo BBI report imetolewa nikiwa safarini nikija nyumbani. Ile nilisoma, nilisema tu first paragraph, second, third. Nikaona giza, nikapigia mawakili, someni hiyo kitu nikirudi Nairobi, mniambie kama ni sawa ama si sawa. Na nyinyi pia hapa nyumbani, nataka niwarai watoto wetu. Nataka msome hiyo document. Na kama huielewi, tafuta ule anaelewa akusomee. So that nikitoka Nairobi, kama hiyo kitu itakuwa na dosari, tutasema no. Na kama itakuwa mzuri, tutasema yes. Na ile sisi tunasema, hatutaki viongozi kwenda kuketi kwa mahoteli na kutupangia mambo ya katiba ya Kenya. Tunataka mama mboga, mahasla wote wahusishwe kwa mpango ya kutengeneza katiba yetu ya Kenya. Hiyo BBI wanasema ni katiba ya watu wa Kenya. Ni kweli si kweli? Sio ya viongozi peke yake. Tunataka tukue na katiba tukitengeneza serikali mwaka ujao. Tunataka kuona mama mboga akiwa waziri. Tunataka kuona mahatla wakiwa mapia kwa serikali. Mnanipata kweli nyinyi? Ama hizi viti ni za wadosi peke yake? Wamama nyinyi mmesomesha watoto hapa nyumbani? Kwani ni makosa mtoto wako akikuwa waziri? Ni makosa mtoto wako akikuwa PS? Hiyo ndio mjadala sisi tunataka. Lakini kama wanafikiria watajifungia kwa maofisi huko, alafu watuletee BBI hapa, wajipange mzuri. Hiyo kitu tutaangusha very early. Nikawaomba kwa heshima kubwa, tusimame na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kweli si kweli? Hii serikali ya Jubilee sisi ndio tuliibuni. Ni kweli si kweli? Hawa wananifunga manyororo leo, hawakuwa karibu wakati sisi tulikuwa tunapigana tukitafutia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kura. Kweli si kweli? Mimi nataka niseme hapa nikiwa nyumbani, kwa sababu leo mimi nikifa hapa, nyinyi ndio mtanizika. Ni kweli si kweli?